katika sherehe hii ya muhimu ya kumtawaza askofu wetu wa tatu katika diocese hii ya Nyahururu ambayo inajumuisha Laikipia na Nyandarua. Mimi naleta salamu nyingi za heri njema kwa ndugu yetu Meja mstaafu Samson Murugashadi kwa majukumu Mungu amekupatia ili uweze kuongoza diocese hii ambayo tayari iliwekwa msingi na askofu wetu wa kwanza Gaikia na askofu wetu ambaye ameondoka sasa hivi Kavora. Mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba sisi kama viongozi tutashirikiana na wewe. Mahali ambapo unatuhitaji tutakuwa pale. Tunajua bado kuna kazi nyingi. Tunajua ujenzi wa kanisa bado inaendelea. I want to give you my commitment that as a Christian, we are going to work with you. We are going to walk with you mpaka safari ambayo umepatiwa na Mungu ikamilike. Nataka nikukaribishe katika uongozi wa kaunti hii na wa taifa letu la Kenya. Sote ni viongozi na Mungu ametupatia nafasi ya kuongoza wananchi hawa. Nyinyi mkitusaidia upande wa kanisa na dini, na sisi tukifanya sehemu hii ingine ya kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Pongezi askofu, welcome to ministry, welcome to the leadership of not just this diocese, but of our country, Kenya. Mimi nakuomba wakati unaanza safari hii, umeanza na kutuombea. Hasa mimi na naibu wangu. Mimi nataka nikuulize askofu, uendelee kutuombea na uendelee kuombea taifa letu la Kenya vile tunawauliza kanisa nzima watuombee kama taifa letu la Kenya, kwa sababu taifa hii ni taifa inayomcha Mungu. Nimeona kwa kirefu kuna watoto wamekuja hapa kukupatia sehemu yao. Na mimi nimekusikiza kwa makini ukiongea ruasa yako ama vision uko nayo kwa county hii ama kwa diocese hii. Na umesema utawashughulikia watoto wetu. Mimi nataka nikuhakikishie, as you work to make sure that we mentor our children through Christian teaching. Na sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Mwaka uliopita tuliongeza walimu wa kufundisha watoto wetu. Mwaka huu tena tutaajiri walimu wengine 20,000 ili kusaidia kusomesha watoto wetu. Na wale 46,000 tuliwaajiri mwaka uliopita, mwaka huu hawatakuwa interns tena. Sasa tutawafanya permanent and pensionable this year. Ndio waweze kutimiza wajibu wao wa kufundisha watoto wetu. Nimeona askofu katika ruwaza yako umesema utasaidia wakulima wetu. Utawasaidia na kuwaunganisha na waegezaji na pia wapate elimu ya sawasawa ya kuendesha kilimo tuweze kuzalisha chakula. Mimi nataka nishukuru wananchi wa Nyandarua, wananchi wa Laikipia. Bidii ya wakulima wetu imetuwezesha taifa letu kwa sasa. Nyinyi watu wa Nyandarua na Laikipia mumezalisha chakula kingi, mumepata chakula ya kutosha nyumbani na hata mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nataka niseme asante sana na niwahakikishie ya kwamba ile program ya fertilizer tulianza. Pia katika mwaka huu tumeongeza bilioni 10 ya kuhakikisha ya kwamba wakulima wa chai, wakulima wa mahindi, wakulima wa ngano, wakulima wa kahawa, wakulima wa chai wote na hata wale wa miwa wanapata mbolea, tuzalishe chakula ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. I make that commitment to you, Bishop, so that as you work in this diocese, you work with us in the Republic of Kenya. Vile vile, county yetu ya Nyandarua na Laikipia ni mahali ambapo tunazalisha chakula ambayo inalisha taifa letu la Kenya. Viazi inatoka Nyandarua, mboga inatoka Nyandarua, carrots inatoka Nyandarua, onions inatoka Nyandarua. Mimi nataka niwaeleze hivi. Tunatumia karibu bilioni 500 kuagiza chakula kutoka nje. Tumesema tukienda mbele tutahakikisha kwamba tunazalisha chakula Kenya. Na ndio tumesema hatuwezi kuendelea kuagiza ati viazi kutoka Ulaya. Viazi tutazalisha hapa Nyandarua na hapa Kenya. That is what we are doing, to make sure that we protect our farmers, to make sure that whether it is potatoes, whether it is onions, whether it is eggs, we have said eggs from outside Kenya, onions from outside Kenya, potatoes from outside Kenya will be treated differently from potatoes grown in Kenya so that we can support our own farmers. Vile vile, mwisho, mimi nataka nikubaliane na yale askofu mkuu Ole Sapita amesema, yale askofu Samson amesema kuhusu vijana wetu wa Kenya. Hawa vijana ni watoto wetu, tumewazaa na ni watoto wetu ambao tumewalea. Mimi nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. Our young people have stepped forward